Wewe kuja na huku tuongee. Nakuja kwangu aje nifinyie. Hapana na huku ni pangu. Wewe bro, ni nini? Kuja kwangu hivyo. Hebu ingia nyumba. Ni chini. Toka huku ni kwangu. Sababu issue ni wewe. Kwani unanipiga mimi? Toka huku ni kwangu. Ngoja na mguu. Chilie, toka. Chilie yo, hebu niachilie. Hebu achana na mimi please. Hebu niachilie. Toka. Hapana naongea nini? Toka. Hebu hebu huyu. Uni nini sasa? Toka. Hebu ka hapo wewe. Ni nini wewe uko na uzika nje? Tulia. Shuka na hawa watanguana. Hebu toka, toka. Toka. Toka huku. Toka. Toki huko ni kwangu. Bwana. Leta do zangu. Ekelea do zangu hapa haraka. Tulia, nitakupea pesa zako. Mimi hata sina pesa. Na wacha in peace. Sasa hata sina pesa. Leta pesa zangu. Pesa zako tutasikizana. Nitakupa. Hebu leta do zangu. Hakuna vile naweza kudumia. Leta pesa zangu. Leta do zangu. Mimi siwezi kuwa nikitumia mtu ale. Nitakulipa. Mimi sina pesa. Leta pesa zangu yo. Sasa hata sina pesa. Hebu leta do zangu. Tulia, pesa yako nitakulipa. Pesa yako nitakulipa. Leta dozangu. Takulipa kila mwezi. Ebu leta dozangu. Tusikizana, pisa yako ndakua nakulipa. Chekika si wana beba kila kitu huku. Hakuna, haka nitu na beba. Tulia pisa yako ndakua nakulipa. Na beba, sinu sima takulipa pesa. Pisa yako ndakulipa. Pisa nakulipa, anamulipa ajina. Unanilipa ajina. Kwanza ampenu suya hizo pesa basi. Kwa mimi anamulipa. Sasa yako sina pesa. Pesa yako ndakua nakulipa kila mwezi. Iyo chama si wana beba kila kitu kuna achia empty room. Sia ju, iyo madamu, madamu iyo pesa ni migi wezi kana hizi. Pesa yako ndakua nakulipa. Na ebu waulize iyo jobu wameka ni gani? Iyo kazi nye meka ya shift za mchana zenye wiko kazi. Pesa yako bimu takulipa. Yani mtu wameajua kazi yako ya serikali lakini mtu wanasema atakuwa kilipa daily. Pesa yako ndakua nakulipa anga kila mwezi. Pesa ngapi kila mwezi? Ndakua nakulipa 5,000 kila mwezi. Elfu tano zitaifika lini? Tulia, pesa yako ndakulipa. Siko na kazi. Ndakulipa. Kilikuwa ndakukua nakulipa. Ekelea. Sumulita. Sitoki kwenye mlango bila. Itseta nitoke huku na vitu ama pesa zangu. Basi toka na vitu, ndakulipa pesa. Pesa peana sahi tutoke tuende. Sasa yana sina, hakuna pesa hiko hapa. Hakuna pesa. Pesa kwa banka. Pesa yako ndakua nakulipa. Mimi nilikuwa nakulea. Hebu akelea do zangu hapa. Pesa yako nitakulipa. Unanilipa aje? Sasa hata hakuna pesa. Nitakuwa nakulipa kila mwezi. Sasa hiyo mwezi kamlipa na nini? Si umesema uko na kazi? Ekelea pesa zangu. Nikilipa atakuwa nakulipa. Leta pesa zangu yo. Situlie pesa yako nitakulipa. Ama sivyo anika tafuta wasi wa kubeba vitu juu siwaachi nyumba. Si wanajigamba vile hii mapenzi yako hatuku. Acha tutafute mtu wa vitu tubebe hizo vitu zangu heri niende nikaziuze ama nipeleke palini piane. Leta pesa zangu. Pesa yako nitalipa. Leta pesa zangu. Kila mwezi itakuwa nakulipa. Leta pesa zangu. Kwanza mpatie pesa. Sasa kuna pesa. Yaani unachukua mtoto wako bro unapeleka ushago. Ushago. Eh? Alafu pesa unakulia chini chini. Unajua sasa yake kupata na duka kubwa sana wewe? Sana. Nilimtumia pesa di plot sijua mama nunua mali tumia na yeye. Uko umemwambia nunua plot? Si ndio? Yana pesa na mama yana plot. Pesa sasa yana kuna pesa. Pesa ilisha yote. Leta pesa please, leta dozo zangu. Hawa si hivyo na beba kila kitu. Wewe siwaachi kitu yote. Pesa nitakulipa. Wewe leta do zangu. Sasa hakuna pesa. Itatoka wapi pesa sasa? Nitoke bure nikitoa vitu hapa. Hakuna pesa sasa, hakuna pesa. Hakuna pesa. Sasa ndio umejua kuna pesa. Ukitumia pesa zangu na watu wengine uko unajua kuna pesa. Venye hakuna pesa mtoto wangu anafanya nini kama hakuna pesa na akoko wenyewe? Mtoto wako sawa. Pesa ulikuwa unatuma ya kufanya nini? Hatukuwa tunatuma pesa ya kuweka. Pesa ni ya kukula. Tulitumia pesa. Mimi hapa ulikuwa unatumia pesa nusu. Ukaniambia mtoto wako ushago. Na si yako fiti. Hebu nyamaza please. Hapa hakuna pesa. Wewe unyamaze. Peana pesa, si umesema utapeana pesa, peana pesa saa hii, tutoke tuede, hivyo tu. Pesa ndakulipa. Leta dozangu. Sasa hakuna pesa, pesa itatoka wapi? Mimi sijakuuliza kama kuna pesa ama kuna leta dozangu. Pesa nasema pesa. Leta dozangu please. Pesa hakuna. Pesa imeisha. Okay. Lakini pesa yako utalipwa, nitakulipa pesa yako. Sasa wewe hadi ukianza kunilipa leo, utamaliza kunilipa lini? Kila mwezi nitakuwa nakulipa 5,000. 5,000. 5,000 ita Nisikatai na pesa yako. Pesa yako nitakulipa. Leta do zangu ama si hivyo na beba kila kitu kwa nyumba yangu. Sisi ubebe kitu ya nyumba lakini una pesa hivyo tu. Heri ni bebe ni waache wakiwa kama wameka kwa sakafu chini. Vile sasa sijui mtoto wangu kwenye ako. Pesa yako nitakulipa. Sasa nikwambia pale mtoto yako hapo. Wewe. Mtoto yako sasa. Utaniambia mimi nilimwachosha go nyamaza wewe. Nilimwachia shosho yake ni wewe niliachia, si ndio? Pesa nilikuwa natumia shosho yake. Ingekuwa pesa nilikuwa natumia shosho yake, singekuwa mtoto. Pesa inafikia mtoto. Umeniambia aje unatuma pesa nusu.
amesema zinafika nusu. Zinafika nusu. So mtoto anakula quota na yeye quota. Nusu nyingine imeenda. Amesema namba ni yake but pesa yenye iko kwa mpesa kwenye unamtumia haifikangi. Mimi sasa atueleze inafika ngapi ama ni safari kama ina katingi before ifike kwa namba yake ama ni nini? Jusielewi. Ni safari kwa sasa hapo labda una uko na connection safari kwa mama tusijui pesa inaenda wapi. Jina inatoka yangu ama yako? Pesa inatoka. Leta do zangu. Leta do zangu. Pesa tulia, pesa nitakulipa. Bibi. Tusikizane tu kila mwezi nitakuwa nakulipa. Kila mwezi niko nakulipa. Kuna vile tunasikizana na wewe. Hakuna mimi sikusikizi tena. Nimesikia tulia. Like nimesikia nonsense zako mingi sana. Saizi hadi masikio zangu zimejaa like wewe leta tu do zangu, mimi niende nikuache. Nitakulipa. Sasa hakuna pesa. Pesa yako itatoka wapi yote sasa? Pesa zako atanipa. Pesa yako utalipwa. Kwanza unafanya kazi gani? Kuza makaa. Wewe usitake kujua kazi. Bora pesa utalipwa. Si useme kazi yenyewe unafanya. Tujue kazi kama hiyo pesa ita. Muhimu ni pesa kama italipwa. Kila mtu. Sasa si upeane nusu ya hiyo pesa basi. Nikiwa ninaweza kununua na hiyo kazi yako wewe mwenyewe. Pesa utalipwa. Wewe unataka pesa au unataka nini? Nataka pesa zangu sahi. Si tulie pesa utalipwa. Sasa kuna pesa itatoka wapi? Right now. Sasa hakuna pesa. Sisi ndio umejua kuna pesa. Sasa itatoka wapi? Si ulikuwa na jigamba gamba huko vile uko na kazi, vile uko shift, ekelea do zangu. Kazi na pesa hakuna maana yoyote. Hakuna kazi lakini hajalipwa bado. Ni nini? Ako na kazi ama ameajiriwa wewe na wewe? Ah. Ameajiriwa, yes. Anafanya kazi lakini bado hajalipwa. Analipa ngo much per month? Bibi analipa ngo much? Sikia hata ujui. Nakula do zangu msichana. Lekeni pesa zangu. Mimi niko na pesa kila mwezi. Kila mwezi nitakuwa nakulipa. Hadi nini? Mimi niko na pesa zangu. Na supeane. Hizo ni zangu, si zake. Hebu. Na si mlikuwa mnakula zake na huyu. Mlikuwa mnakula zangu. Peana pesa muacho nyinyi wawili basi. Nilikuwa ananifeed. Sawa. Mtu akufeedishana, leta do zangu. Pesa utalipwa. Pesa nitakulipa. Niki huyo. Usikizane. Pesa nitakuwa nakulipa kila mwezi. Kila mwezi 5000. Hiyo haitoshi. Haitoshi. Unataka ngapi? Hiyo ni pesa kidogo. Mtu anakupatia pesa ununue shaba. Kwa nini ulikupeleka hiyo pesa wapi? Eh? Mimi hata sioni kitu ya ya pesa mingi huku. Okay, it's either uweke ledo zangu ama nibebe kila kitu. Tulia pesa yako nitakulipa. Fanya hivi, hizo pesa za 5000 kila time zichukue, uanzishe maisha yako vizuri. Sasa nabeba kila kitu. Inaonekana una pesa. Nabeba wapi? Huku. Hapa ni kwangu, hakuna kitu nabeba. Nabeba bebe siko na bol. Sikia. Ati? Yeah. Ati kona? Niko na bole yako. He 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 le le le. Pesa nakulipa. Yaani umeachana na mamimba. Mbona uende na statement venye inaenda? Tumesikia mambo na mimba, tuelezee sasa mimba. Mlianzana lili na mamafua bado. Ulisema ni mamafua. Ukusema ni boyfriend, ni girlfriend yako, but tukigia kwa simu umemsave babe. Hmm? Tulia babe. Atulia tulia nini? Eh, we? Mi nimesuka. Miba. Yeah. Atumesema yako na mimba yangu. Hai. He. Hata muna hata huyu ndiye mtawa. Huyu ndiye yako. Hata muangalia kwa sawa kuliko. Hebu muangalia. Hundi yako saa, huyu hata ndiye nitaoa. Hata nitazaliwa mtoto. Simesikia niko na akona mimba, nitazaliwa huyu hata sitaki huyo. Nitazaliwa mtoto. Una adabu ukisema utazaliwa huyu. Nitazaliwa mtoto wangu. Cheki, si mnazaa, leta do zangu niwaache na bibi yako. Hebu leta do zangu. Si yako na bali yako, leta do zangu. Pia kuna bile. Angalia ni hapo saa hata kuliko. Huyu ndiye nitaoa. Leta do zangu. Najua, najua. Pia mimi sikutaki. Kitu nataka huku ni do. Tulia, ndo yako utalipwa. Do yako nitakulipa. Pia mimi sikutaki. Ehe. Sikutaki pia mimi. Leta pesa zangu niende niondoke. Kila mwezi nitakuwa nakulipa 5000. Tulia. Leta. Pesa yako nitakulipa. Ekelea do zangu. Mimi pia misikutaki, sikutaki. Na si ni lea, anza kulea mume. Chunga mama usipelekea mtoto ushago kama mimi. Hebu leta do zangu. Hebu niachilia wewe. Nataka pesa zangu. Sitoki huku bila pesa zangu. Sitoki huku bila pesa zangu. Pesa nitakulipa. Kila mwezi. Hakuna kila mwezi. Kila mwezi nini? Kila mwezi. Leta do zangu. Leta do zangu. Pesa yako nitakulipa. Sasa hakuna pesa. Pesa itatoka wapi? Sijui. Sasa hakuna pesa. Mimi hiyo time ile yake zake zikirua zinatoka wapi? Zilikuwa zangu zilikuwa zinatoka wapi? Ama ulisikia nilienda kuchimba pesa huko? Mimi sijakataa. Pesa yako nitakulipa. Leta do zangu. Leta do zangu. Leta do zangu. Mimi hakuna vile mneka. Sasa hakuna pesa. Yaani hadi yako na bole yako. Na huko huko niambie.
Pesa yako iliisha. So? Ya nataka... kona bol, hata niye nitaoa. Mie tu nataka kuoa. Sina shida, sina shida. Owa neni? Nimemuoa. Pia mimi nikioga nirudi soko, siwezi kosa kunioa, sawa? Sawa, lakini pesa leta dozangu. Uje nitaoa. Leta dozangu, sijakuuliza maneno. Leta dozangu sahi, nini unaniambia? Leta dozangu. Sina yako nitakulipa. Sitoki kubila dozangu. Ndo yako nitakulipa kila mwezi, nitakuwa nakulipa kila mwezi. Tusikizane, pesa yako nitakuwa nakulipa kila cheki mwezi. Nataka affairs zangu mimi na wewe ziishe. So, connections za kila mwezi ni sitaki kusikia pali na kusikia kwa life yangu. Leta do zangu yangu na wewe ishie. Nyumba ndio nitawaachia. Niwaache wewe na bibi yako mpya. Leta pesa zangu niende. Hakuna kitu yako nitakuwa nakulipa. Hakuna kitu kingine nataka kutoka kwako. Sasa hakuna pesa. Pesa itatoka wapi sasa? Sijui. Hakuna pesa. Sijui. Ile utulie. Hebu leta pesa zangu hadi juu ongea unaongea unasema. Pesa yako nitakulipanga. Wewe ni mtu? Mimi ni mtu. Basi mtu. Mimi hata sikutaki. Hadi mimi sikutaki. Sikutaki. Kitu nataka ni do zangu. Ndio yako nitakuwa nakulipa. Tumesikizana. Ndio yako nilikuwa nakulipa kila mwezi. Supeana nusu hiyo pesa. Hiyo pesa sasa hakuna pesa. Pesa ndio. Weka nini kwa masikio zako? Sitaki place mimi na yeye tunaguzana pali popote. Hakuna. Saa, so fanya vizuri, saa. Nipatie pesa zangu sahi, transactions zangu mimi na wewe zote ziishe. Sawa, utatulia. Sasa hakuna pesa. Pesa itatoka wapi? Sijui. Ila utulie, pesa yako nilikuwa nakulipa. Ulikuwa unapeleka wapi? Kwenye ulikuwa unapeleka ziende sahi unipatie do zangu. Sasa hakuna pesa. Nataka pesa zangu. Pesa yako nitakulipa. Sikatai kukulipa pesa yako. Hata kata. Hebu utulie. Pesa zangu. Pesa yako nitakuwa nakulipa kila mwezi. Mimi nataka pesa zangu. Wewe unipe pesa zangu. Pesa yako nitakulipa. Sikatai kukulipa. Sitoki kubila do. Pesa nitakuwa nakulipa. Tulia. Nipe do zangu, nipe do zangu. Situlie. Pesa nitakulipa. Pesa mimi nikuondokee. Hakuna pesa sahi. Sasa hakuna pesa. Pesa itatoka wapi? Nataka pesa zangu. Atakulipa, tulia. Pesa yako utalipwa. Usiniongeleshe wewe. Tulia, sitakulipa do. Nakuzi ule mimba. Si yako. Ni yangu. Mimi iko na miezi ngapi? Iko na 2 years for now. 2 years. Yeah. 2 years. Nenda miaka 2. Gai tulio nani Mungu? Hey. 2 years ama 2 months? Iko na 2 months. Leta pesa zangu. Pesa yako tukubaliane. Nitakuwa nakulipa kila mwezi 5000. Sasa hakuna pesa. Mimi nataka pesa zangu na stoki huko bila do zangu. Hakuna vile naweza watumia pesa and then mtu ako na guards za kulea bibi mwingine making the matter worse. Mtoto wangu ako ushago, kitu wengine ako na ball. Na mimba huko. Mtoto mwingine akiwa ushago. Alafu anatoa mdomo yake juu akisema mtoto anakaa chura mwenye kwa ushago. Huyo tazaliwa atakaa nini? Tortoise. Leta do. Pesa yako utalipa. Guys. Pesa yako nitakulipa. Kule umeweka nini kwa masikio? Hakuna. Leta do zangu sahi. Atakulipa. Penye ulitumia. Hakuna pesa sahi. Penye umekuwa ukipeleka, nataka uziende, uzirudisha, nataka pesa zangu. Okay, hiyo pesa mimi niliweka, nitakuwa naandia kila mwezi nakulipa. Kwani kila mwezi kwani ni wapi hapo ziko? Pesa iliisha. Pesa nilitumia ikaisha, sasa nilalipa ndio nitakuwa nakulipa. Umekuwa ukitumia na? Sitaki kujua nilikuwa natumia nani. Vile utaki nijue, pia mimi sitaki kujua place utatoa do zangu. Nataka pesa zangu sahi. Sahi hakuna pesa. Siwezi kanikilea wanawake wawili kwa nyumba. Ndio alikuwa ananunua na hizo hizi vitu zote, sawa? Nini kitu kenye naona kubwa hapa kinaweza kula pesa ni hii TV na set inaweza kula more than 20k. Kutoka hapo hii microwave. Nini nyingine kiti? Hakuna. Hakuna kitu kingine. Utatulia pesa nitakuwa nakulipa. Hakuna kitu kingine. Hakuna kitu nabeba kwa nyumba. Na custard hapa, maybe 18k. Hizi ziko za 18k. Na 20. Unasema 8. Hakuna kitu ya nyumba inabebwa. Na zenye nimeona 40, 20. Vitu ziko hapa ni zangu zote. Hakuna kitu inaenda sahi. Wee, acha hizo. Acha kusema ati hakuna kitu anachukua. Unafaa kumuambia. Mensha make up my mind. Aina haja tushinde hapa tukibishana. Aina haja to waste time. Nisaidie. I'll just take my things and go. Without money. Amesema alitumia hizi vitu kununua. Ndachukua nizirudishe soko, nipate do zangu 20. Uchukue nini? Hapa hakuna kitu inabeba. Uchukue nani? Unafikiria wewe nyatilia. Uchukue nani? Uchukue vitu zangu. Hakuna kitu inaenda hapa. Hizi vitu zote ni zangu, hakuna kitu inaenda hapa. Cheki, mimi nabeba vitu zangu. Hakuna kitu inabebwa hapa. Hizi vitu zote ni zangu, hakuna kitu yako. Sasa ni zako na nini?
Hizi vitu zote ni mimi nilinunua. Sawa, fanya hivi. Umesema umenunua na dosa nani? Fanya hivi, peana pesa basi. Atulie, pesa nitakuwa namlipa kila. Sawa, na wewe tulia, tulia tutoe vitu. Kitu inaenda. Yeah. Hakuna kitu inabebwa. Ni hivyo, utulie tutoe vitu. Ukirudisha pesa, hakuna kitu inabebwa. Atulie angoje pesa. Basi, hata mimi sasa nitaanza kumsupport sasa. Thank you. Juu, akuwezienda hivyo, mimi naona pesa kwa mpesa venye unatumia pesa hapa. Lakini naona hakuna pesa na vitu za nyumba, hakuna mali zinahusiana, hakuna kitu kinabebwa. Umesema uko na dogo. Na wachie empty house mrudishe vitu na dogo. Utamrudishia na pesa yako. Hakuna kitu kinabebwa hapa. Hakuna kitu inaenda. Nitaanza hata mimi kumtetea sasa. Juu sipo amkurage pesa wenyewe na sasa hizo mtoto umepeleka ushago huku na nyinyi huku mnajitawala venye mtajitawala. Na pesa wenyewe. Kitu moja, ulete do ama tuchukue vitu. Hakuna kitu inaenda. Pesa atakuwa nakulipa. Hakuna kitu inaenda. Fanya hivi. Na wewe hakuna kitu tunataka kutoka pesa hiyo. Na sisi tutulie, na utulie, tuchukue vitu tuende basi. Hakuna mambo ni matatu, mambo ni matatu. Unipedo, wacha nitoe vitu ama nyi muende. Atuendi na hakuna kitu inabebwa kwa nyumba. Pesa utalipwa. Pesa nitakulipa. Mimi zangu nilikuwa nakulipa kama nataka ama kama staki. Ekelea do. Utamlipa nini viti? Nitakulipa viti. Pesa nitakuwa nakutumia. Tunatumia hiyo jina tulia. Inaenda. Aha. Hakuna kitu ya nyumba itabebwa hapa. Hizi vitu zote ni zangu, hakuna kitu inaanza sasa. Chini hapo, akiwa hiyo kichwa yako ndio ifikirie vizuri. Kaa hapo chini ufikirie kwanza. Kitu inaenda. Uelewe kinyo unasema. Naelewa chochote nasema. Hakuna kitu. Hakuna kitu unasema ya maana mimi nasikia ukisema. Huyu amesema ako na pesa yake, mtabaki na yeye kwa nyumba yenye haina vitu. Juu huyu kwenye ametoka. Unajua nimekaa kwa jua masaa ngapi nikimgoja kuje? Kuna tofauti ya huyu na mimi. Hizi vitu za nyumba hata yeye ajui zimetoka wapi. Mimi nimenunua, hakuna kitu ya nyumba inabebwa. Umenunua na? Na pesa. Gani? Yenye ulituma. Thank you. Wewe, thank you. Na kiwa wewe mwenyewe unatumia hiyo pesa yote kabla hata ununue protein. Na mdomo yake anakuambia ununue protein na hiyo pesa yenye amekutumia. But wewe unaenda, kazi yako ni kuenda kuajiriwa huko, lakini hata kazi yako mwenyewe juu ya hiyo pesa unatumia uwezieza kazi. Eh? Yeah? Lakini sasa hiyo tuko kazi ya kuajiriwa. Hajakataa atalipa pesa. Atakulipa. Na si wewe unasema kufanya hivi basi mubaki na hizi vitu. Unaona hiyo pesa unasema uko nayo. Kuliko kwenda kununua vitu za nyumba ati muacho. Mwanze tena maisha. Keleni do zangu. Mpeana pesa. For now sina pesa. Sina pesa kwa simu. For now. Sasa hakuna pesa. Pia mimi for now sina time ya kungojea nitumiwe pesa. Tulia, pesa itakuwa na hakuna kitu natulia. Na wewe utulie tu. Amka. Hakuna kitu inaenda ya nyumba. Utupesi. Hakuna kitu inabebwa. Hakuna kitu inabebwa. Hizi vitu zote ni zangu. Hakuna kitu inabebwa. Unajua tukikuja, tukati hii kitu. Na hii kitu hebu nikwambie kitu ya kwanza. Inaenda online. Inaenda YouTube. So, kuna kitu inaweza kukuhapania hapa. Jue for the unaongea. Oh, mtu kwenye ametoka, ametoka kungangana na kazi huko. Ulisuruko kazi ya nyumba? Eh? Kazi ya nyumba, unaenda kulea watu 40 kwa nyumba moja. Mimi sijakataa hiyo yote. Unafulia watu wa shosho huko manguo. Unapikia watu sijui wangapi. Alafu hapa wakifika kwa hii nyumba, akikwambia surprise, tunasikia mtu akitoka huku nje na huku bedroom, sijui ni bedroom ama ni wapi, akiwa ameshika hizi viatu akikwambia ati hapa babe ni nini. Pesa nimemwambia nitamlipa. Kwani pesa nilikuwa unapewa, ulikuwa unapeleka wapi? Nimekuambia hii TV, haiwezi kula 20K TV, more than 30, ni 30 ama 30. Hebu tupeane for example ya 30. Hii study haiwezi kula more than 20K, microwave the same. Issue kubwa ni nini ni pesa. Pesa nimesema pesa nitamlipa. Mimi sijakataa ninakulipa pesa, pesa nitamlipa. Unajua tuzi ya sanitize ya huyu, bado, kaa chini. Tumarize, tusanitize, tujue sasa vitu tutafua aje. Hivyo tu. Ya. Mimi hakuna kitu kingine nawaambia. Ni hivyo tu. Songa hapa. Kuja, kuja, kuja. Songa hivi. Acha na wao. Guys, butu malize na kusanitize simu. Tujue sasa hizi vitu tutatoka aje. Juu mimi unajua hiyo kingine ya Stella ilienda hivyo. You remember the other Stella?